Unipo hapa kwa ajili ya kutoa majini, uchawi, manyangau na wale mandondocha. Ule ambaye atahitaji nafikiri aseme tu mapema. Mganga wenu naitwa Mr. Daka Official, mzee wa Chinaduku la kutoka Lindi. Nambari zangu ni 0654291385. Nipo hapa leo kuwatoa mapepo. Nipo hapa leo. Mr. Daka Official, mbuzi mwenye akili. Ndio nimeshawaambia mjipange, nimeshafika. Wazee bana, mimi natania bana, siko serious wala nini. Asmani tajiri, asmani mazuri.